Na mtazamaji, tumerejea, tunaendelea na taifa ya habari. Kumbuka bado tuko kwenye habari za kitaifa. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limefyeka bangi iliyokuwa inalimwa katika mashamba tofauti katika kijiji cha Thusi wilayani Bariadi yenye ukubwa wa hekari 5 na kuiteketeza kwa moto miche yote, ambapo pia limekamata tani 2.5 za bangi iliyovunwa ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya kusafirishwa. Tupe taarifa zaidi. Akizungumza katika zoezi la ufyekaji bangi hiyo katika kijiji cha Ihusi kinachopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti na pori la akiba la Maswa, zoezi lililoshirikisha jeshi la polisi, askari wa nyamapori, mgambo, kamanda polisi wa mkoa wa Simiyu kamishna msaidizi Onesimo Lyanga amesema kuwa kufuatia kazi kubwa iliyofanywa na intelijensia ya jeshi hilo na kuweza kugundua mashamba ya bangi, wakulima wamebadili maeneo ya kuchungia kuwa shughuli za kilimo cha bangi na badala yake mifugo kuipeleka hifadhi za taifa kinyume cha sheria. Hii tabia hii ni mbaya sana, na uwezekano mkubwa kwamba viongozi wa eneo husika wanafahamu, lakini wamekuwa ni wagumu wa kutoa ushirikiano. Na tunaelewa madhara ya bangi kama mmoja wapo ya madawa ya kulevya yanaharibu sana vijana wetu. Tumefanikiwa kuteketeza bangi takribani tani 2.5 pamoja na mashamba yapatayo ekari 5. Kwa hiyo na bado operation hii itakuwa endelevu na tutaendelea kuyasaka na kuyatambua mashamba mengine na kuweza kuyaharibu. Nini wito kwa wananchi? Kwa wananchi popote pale walipo, wawe tayari kutoa taarifa ili tuweze kuyaharibu haya na kupelekea kuwakatisha tamaa kabisa wakulima wa bangi. Katika operation hiyo pia jeshi hilo likabaini kuwepo kwa vitendo vya ujangili katika eneo hilo baada kukuta kichakani miswaki, dawa ya meno na chakula kilichokuwa kimefichwa, na nguo mbalimbali zenye matukio mbalimbali zikiwemo za wachungaji wa mifugo. Sasa akichukua huu, akishaupiga namna hii, anaweza kuonekana tu kama ni mtu mwema ambaye alikuwa anachunga ng'ombe na nyinyi mkamwacha. Lakini tunasema jeshi la polisi, tuna intelijensia kali, tuna wapelelezi wakali waliobobea katika fani hii, hawatuwezi. Kutoka hapa Ihusi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10. Naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Ruhanga Mpina ameuagiza uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kuhakikisha inatengeneza kifaa maalum cha kuchomea taka hospitalini hapo katika kipindi cha mwezi mmoja kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kuboresha afya za wagonjwa na wananchi kwa ujumla mkoani humo. Tupate taarifa zaidi. Waziri Mpina pamoja na mambo mengine ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya siku mbili mkoani Iringa, ambapo amesema serikali haitokuwa tayari kuona wananchi wanakosa huduma muhimu za kijamii na hasa katika eneo la afya. Kwa maelekezo ambayo yametolewa na wataalamu, na wenyewe wataendelea kufuatilia mara kwa mara kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi huu ambao tunautoa basi utaratibu wa kuondosha na kuteketeza au kuzika hizi takataka unafuata taratibu ambazo hazitaleta madhara makubwa katika mazingira, hazitaleta madhara makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo basi sisi tunaondoka na msimamo wa maagizo ya kwamba ndani ya mwezi mmoja incinerator hii iwe imetengenezwa na iwe imepona na iwe inafanya kazi. Lakini vile vile na sisi tunashiriki kwa nguvu zote mamlaka zote zinazohusika, kama ni hazina kutoa fedha, tutawataka watoe fedha hizo haraka sana ili incinerator hii iweze kutengenezwa. Akizungumzia swala hilo, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, Dr. Robert Salim, amesema kichomea taka walichokuwa nacho hapo awali kiliharibika, hali iliyopelekea taka zote zilizokuwa zikizalishwa katika hospitali hiyo kupelekwa dampo kwa ajili ya uteketezaji. Lakini baadaye tukapata shoti ya umeme, vile vibiriti vikaungua. Kwa hiyo ndio tatizo likaanza. Sasa tukawa hatuna mahali pa kuchomea taka, ikawa tunatumia bari ya umeme ya kuchoma taka. Kwa hiyo sisi tuna washauri zisiende tena sirinji, zisiende nyembe, zisiende gloves,
kule, zisiende bandage. Lakini vingine vyote ambavyo mnafikiri vinaweza vikafukiwa vikaoza, vinaweza kupelekwa. Utaratibu wa sasa wa kuacha gari linakuja la municipal linabeba tu, dereva akifika kule hatajua jinsi atakavyo dump, sio mzuri. Ni lazima aende bwana afya wa hospitali. Hii changamoto ni kubwa bado. Na nadhani kama ulivyosikia hivi vinu hivi ni kama vya majaribio ninavyoona. Na nishauri tu ni hospitali, inawezekana ni zote Tanzania zina changamoto hii. Kwa sasa lifanyike zoezi la kitaifa zaidi. Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10. Madaktari bingwa wa matatizo ya kina mama na watoto wametoa huduma kwa wanawake wenye magonjwa ya fistula na kizazi pamoja na magonjwa ya ngozi kwa watoto na watu wazima. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio. Madaktari hao kutoka katika hospitali ya Waja iliyopo mkoani Geita wametoa huduma hiyo kwenye kituo cha afya cha Nyankumbu kilichopo mjini humo, lengo likiwa ni kupunguza gharama za matibabu zinazotozwa katika hospitali yao, huku wananchi wakiwa hawana uwezo wa kugharamia. Na hapa wanaelezea service tunazotoa, yani hizi kazi tunazofanya kwa wana kina mama ni vile vile na kuwafundisha kuzuia hiyo fistula. Na kama inavyojulikana ni kwamba fistula huwa mara nyingi inasababishwa na kuchelewa kupata huduma wakati na ujauzito. Magonjwa yenye pressure na moyo ambao haufanyi kazi, na tumeweza kuwahudumia hiyo jana na leo tumeona baadhi. Lakini tuna magonjwa kama ya kisukari ambayo kwa sasa kwenye jamii yanaongezeka sana. Tumeona wagonjwa namna hiyo. Tumegundua kuna watoto wengi wana magonjwa ya ngozi ambayo labda matibabu yalikuwa yaendi vizuri sana, lakini vile vile tumegundua kuna watoto wengi sana ambao wanakuwa na magonjwa ya macho, na ambayo vile vile nadhani matibabu yalikuwa bado hayajafikia kiukamilifu. Hayo ndio mengi tuliona kwa hapa. Baadhi ya wananchi waliojitokeza kupata huduma hiyo wameipongeza hospitali ya Waja kwa kujitolea kutoa huduma hiyo, huku kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho Amir Kiloboto pamoja na kushukuru amesema vituo vingi vya afya wameshindwa kutoa huduma hizo kwa kukosa vifaa. Mimi binafsi nimefarijika kwa sababu hata dawa nilizoandikiwa ni dawa ambazo ninaamini kwamba kama mtoto huyu atazitumia vizuri anaweza akapata nafuu. Wao wamefanya vizuri, na watu wengine walio na uwezo kama hawa wangefanya jinsi hawa walivyofanya. Lakini faraja yangu kubwa ni kwamba kuna vitu kama sisi tunashindwa kuvitumia kutokana na kukosa vitendea kazi. Tunashindwa kufanya kazi kutokana na vitendea kazi. Lakini sasa kuna magonjwa makubwa ambayo hayawezekani katika kituo cha afya. Lakini hawa madaktari kuja hapa maana yake wameita sasa watu wengi ambao wamekuja, na tunachofurahi zaidi ni kwamba ile huduma wanaipata. Naye mkurugenzi wa hospitali hiyo ya Waja, Chacha Wambura, amewataka Watanzania wote kuungana kwa kidogo walichobarikiwa na Mungu kwa kusaidia wagonjwa na wahitaji. Kwamba hebu tuungane wote kwa pamoja. Si lazima tu ukiwa na hospitali, hata kama ukiwa na nafasi fulani au na uwezo fulani unaweza kuisaidia jamii, aidha kwa kuorganize au kwa kuchangia au kwa kufanya kitu chochote kuhakikisha jamii nayo kuzunguka sehemu ambayo unafanyia kazi, basi na wenyewe inaweza kunufaika. Wakulima wa zao la tumbaku katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamelalamikia makampuni yanayonunua tumbaku wilayani humo kukataa kufanya mkutano wa pamoja ambapo lalenga kueleza changamoto zao, hivyo kutaka uongozi wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku CHUTKU kumwambia waziri mwenye dhamana ili aweze kuwasaidia kukutana na wanunuzi hao. Taarifa Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi. Wakizungumza kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa 16, wamelalamikia wanunuzi hao ambao ni kampuni ya TLTC na PATL kuitwa mara kwa mara kwenye mikutano ili wazungumze kwa pamoja na kueleza kero zao, lakini wamekuwa wakikaidi, ambapo baadhi ya wakulima wanalalamikia kero mbalimbali ikiwemo ya ucheleweshaji wa malipo ya awamu ya pili pamoja na tabia ya makampuni hayo kuwagawa wakulima. Ni malipo ya pili ya tumbako bado wanadai. Bondeni walikuwa wanalima pamba, sasa hizo wanalima ufuta. Waishazoea. Hata sisi tunaweza tukabadilika kutuletea kulima ulezi. Sasa kwa sababu wamegoma kuja, nenda kwa waziri. Naye waziri tutaona kama watamgomea.
kwamba hawa wanataka kutugawa. Sasa sisi wakulima basi tutambue kama makampuni sisi yanapata hasara, ijulikane hatuwezi kufanya kazi ambayo ina hasara. Basi tuachane nayo, kama tumbaku tuache kulima. Awali mwenyekiti wa CHUTCO Omar Majia Soda Isujilo akisoma taarifa kwa wajumbe wa mkutano huo anasema sekta ya tumbaku inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya soko, ambapo wamejitahidi kutafuta masoko ya nje bila mafanikio. Sekta ya tumbaku inakabiliwa na changamoto nyingi. Masoko kuongezeka nchini imekuwa ni vigumu, kwani tumejitahidi sana kutafuta makampuni nje ya Tanzania, lakini kuna vikwazo ambavyo serikali inahitaji kutufungulia masoko ya nje kwa kufanya makubaliano na nchi husika. Hali ya bei bado ni tete, sababu msimu 2015-2016 tunategemea kuuza kwa wastani wa $2.06. Sasa kupitia bodi ya tumbaku na kulingana hali ya soko la dunia, basi iliamua kutangaza bei moja kwa moja baada ya kupata pande zote mbili mapendekezo, akaweka wastani wa $2.06. Katika msimu huu wilaya ya Chunya inatarajia kuzalisha tani milioni 12.6 za tumbaku, na kwamba katika msimu ujao mkulima ambaye atakuwa hajapanda miti hatasajiliwa kulima zao la tumbaku. Nikiripoti kutoka Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10. Mtandao wa dawati la wanawake la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto wa jeshi la polisi wilayani Lushoto umejitolea kutoa mafunzo bure kwa walezi wa kituo cha kulelea watoto. Katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Irente pamoja na jamii wilayani humo, ili waweze kutambua jinsi ya kuzuia vitendo vya ukatili. Tupe taarifa zaidi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa dawati la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Tanga ASP Georgina Matagi wakati walipotembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Irente wilayani humo. Amesema mmomonyoko wa maadili katika jamii imekuwa chanzo cha kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto, na kwamba njia pekee ya kukabiliana na vitendo hivyo ni jeshi la polisi kutoa elimu kwa jamii. Lengo letu kubwa katika kituo hiki ni kuja kuangalia watoto wanapotunzwa, wanapolelewa, na baada ya kulelewa wanapokwenda taratibu gani zinafanyika. Kwa hiyo tumeongea na mkuu wa kituo, ametupa maelezo ambayo tutashirikiana naye kwa pamoja. Kwa sababu mbali na hiyo tumekuja kukuta kwamba kuna chuo kinachofundisha kozi ya miaka miwili ambayo kuna wasichana ambao wanajifunza kwenda kulea watoto kwenye mashule, kulea watoto majumbani na hospitali na kwenye dispensary. Kwa hiyo tunakuja kutumeshaomba darasa, tutakuja kufundisha ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa upande wake mlezi wa watoto wa kituo cha Irente Enamdemu amesema changamoto kubwa inawakabili watoto katika kituo hicho ni huduma za matibabu ambazo mara nyingi zinahitaji gharama kubwa, pamoja na kuwepo kwa sera ya taifa ya matibabu bure kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa kweli changamoto tunazozipata hapa ni zile za kawaida tu katika malezi ya watoto na familia zetu, kama tunavyojua familia zetu za Kitanzania. Kwa hiyo wakati mwingine tunaletewa watoto na baada ya walezi kuwaleta hapa hawaji tena kuona hawa watoto. Lakini tunajitahidi kuendelea kuwalea. Changamoto nyingine ni za kawaida, watoto wakati mwingine wanaumwa, na gharama za matibabu sasa hivi kwa kweli ni kubwa, pamoja na kuwa nasema watoto chini ya miaka 5 na matibabu ni bure, lakini yale mahitaji ambayo yangepatikana bure hayajapatikana mpaka sasa hivi. Mdemo ametoa wito kwa jamii kutambua umuhimu wa kulea watoto yatima ndani ya familia zao ili kujenga upendo badala ya kukimbilia kuwapeleka katika vituo vya kulelea watoto yatima. Mtandao wa dawati la kupinga ukatili wa kijinsia na watoto jeshi la polisi wilayani Lushoto umetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo unga, sukari, mafuta na sabuni. Nikiripoti kutoka wilayani Lushoto ni Hassan Hashim wa Channel 10. Mtazamaji, taarifa ya Hassan Hashim inatukamilishia habari za kitaifa. Baada ya muda mfupi ujao nitakusomea habari za Afrika. Endelea kuwa nasi.